wafuasi wa na watoto wa baba Raila Amolo Odinga. Kila wakati baba akisema left, tutaenda left. Baba akisema right, tutaenda right. Sisi kama wamama ndio tunajua uzito wa mwiko kwa jikoni na sufuria, si ndio? Ruto na kuomba tafadhali rudisha bei ya unga chini na sukari. Sisi tunaumia. Ona tu vile tumbo yangu imekaa. Siku kwa nimekaanga hivi. Alafu mwisho kabisa inaenda kwa Profesa Kithure Kindiki. Jana tulikuona kwa runinga ukisema ati you are going to deal with Raila Amolo Odinga decisively, firmly and with finality. Tunataka urudi huko kwa media na utuambie, uexplain. Ulimaanisha nini na hii maneno that you are going to deal with Raila Amolo Odinga with finality? Tunaambia wanachama wetu wote penye wako waamuke wakuje wasaidie baba. Kwa sababu baba anaandamana peke yake na watu wengine wale walifaidika kwa chama, wabunge, ma MCS, watu gani wamelala wanaenjoy matunda ya ODM na wasaidii baba. Na huyu baba hata wakisema unga ni 1500 mfuko moja, yeye atakuwa ananunua. Na wale watu wenye wanazumbua ndio hawezi afford bei ya unga. Sisi aturushangi mawe, atuchukuangi kitu ya mtu. Kwa hivyo hao kazi yao ni kutusindikisha na sisi tukipeana ujumbe wetu. Huyu mtu mnaita Ruto alikuwa tu mjanja. Alikuwa anaita tu hao watu kukul temperature. Na tukarealize haja yake ilikuwa Kenya itulie, aendelee kukaa state house. Na sisi tunataka huyo jamaa atoke. Kwa hivyo saini tunasanya, tunamaliza, tunahakisha huyo jamaa hayuko state house, ameenda Sogoi. Hii naheshimu media sababu pia wako na njaa kama sisi. Number one, mimi kama chief whip Kakamega County inaendea police. Kwa sababu hii njaa inatuuma, my friend. Inauma mimi, inauma police. Hii message ambayo tunapeana kwa serikali kuu ni yetu pamoja na police. Na hakuna kazi kubwa na ndogo Kenya dunia hii. Sisi wote ni wafanya kazi. Mtu wa media ni mfanya kazi. Mimi mumia ni mfanya kazi. Polisi ni mfanya kazi. Tofauti ni jina ya kazi ambayo unafanya. So ninashangaa wakati sisi tunataka kulia, sauti yetu ipeperishwe huko juu, serikali ambayo ilipitia kwa dirisha kuingia ndani isikie ya kwamba Kenya wamewakataa. Polisi anakuja kutupiga. Wameua watu wetu wenye hawana hatia. So mimi ninashangaa. Huyu president alisema ata protect mwananchi wa chini. Akaita hustler. Anajua maana ya hustler kweli? Tuko na maandamano mazuri sana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa kumi na dakika 59. Dakika moja kufika saa 11 sababu huwa tunatii sheria. Hatuwezi fika saa 11. Watuheshimu, watupatie nafasi ya kufanya maandamano. Jambo la kumalizia ndio hili hapa. Leo wamerudisha yule chairman wa Lurambi ambaye alikuwa chairman wa caucus Kakamega County mzima. Na hapa Lurambi tulikuwa na kiti ya women. Ombi la kwanza kwa ofisi ya Kakamega County, hiyo nafasi ya women irudie Lurambi. Ni ukweli? Yes. Jambo lingine ndio hili. Ninakuja kwa wale elected na nominated wenye walinominated kwa chama cha ODM. Ya kwamba ODM haikuwa nyumba yao. Walikuja wakabisha, tukawakaribisha. Na sisi bado tuko imara. Yule mtu ambaye anajua alinominatewa na chama cha ODM, aheshimu chama na facilitate wanachama kwa vikao kama hivi, masungumuzo ya serikali ambayo inaraniwa. Sababu hapa tuko na serikali ya ODM Kakamega County nationally. Serikali ya national ni ya ODM ikiongoza na baba Raila Amolo Odinga. So waheshimu hiyo ofisi. Ya wamama wapewe nafasi yao irudi Lurambi, na wamesimama, niko na imani watapata. Jambo la hao nominated na elected ya kwamba walichaguliwa na chama cha ODM, kuanzia leo, my friend, sisi kama wanachama tunaenda kudili na nyinyi. Lazima mjue watu walisimama kura walispend, lakini nyinyi mlipewa bure. Sababu mmepewa bure, ninaona mnatembelea kwa mandege, magari, watu walikuwa wana nyumba wananunua, lakini wanachama wamebaki pale. Kuna watu wamesafu nafasi ya chairman, youth leader na chair lady kwa miaka 15 akiwa chair lady, lakini hajapata nafasi yoyote. So sisi hii message inataka iende clearly, na mimi huwa siongei nikirudi nyuma. Iende clearly kwa ofisi ya Orange House, tukianza na ofisi yetu ya Kakamega County ikiongozwa na governor wetu mpendwa Mr. Fernandez Barasa, ya kwamba tukifanya hii kazi mpaka 2027,
mtu akitaka nafasi ya kunominatiwa ni kunongonezea Mr. Governor, asikuje na pesa. Chukua wale watu walikuwa loyalty kwa chama, ili pia wao wafanye nini, wa benefit. Watu wa sign signature zifike mzuri, tunataka kushukisha Sakayo kwa